Dongan mu wetu nani? Kwa majina naitwa Kijero Jasuba. Dongan mu. Mimi ndio mtetezi wa Suba wote. Mimi nataka kuuliza hivi wa Kenya wenzangu ama wana ODM. Hiyo kelele. Kuna wakati tulikuwa tumeletewa hapo forms. Watu meletewa hapa forms za ku collect signature. Kwanza mimi nilipatiwa forms hii hapa nikajaza. Nilikuwa natembea hadi kwa garage. Nikitafuta hiyo signature tukiwaambia tukifikisha 10 million. Ruto anaenda nyumbani. Mimi nataka niulize baba hizi signature zilienda wapi? Kwa sababu mimi nilikuwa naulizwa huko mtaani. Umelipwa. Nikamwambia acha tu ni collect signature nikimaliza ndo nitaona kitu nitapatia wananchi. Kwa sababu wale watu bado wananidai baba tafadhali. Nitumie milioni yangu moja nigawegawa wale watu nilipatia signature tafadhali. Kwa sababu mimi sitaki ninyongwa hapo kwa barabara watu wananidai. Sasa ushaenda huko mimi sijui nitakaa na nani. Sasa leo Odinga popote huko nataka nikuambie. Mimi nilifanya kazi mingi sana collect signature nikatembea kangundoro yote hadi soli ya viatu yangu ikaisha. Sasa mimi nataka kunitumia salary yangu. Mimi ni baki na babu wa wino. Kwa sababu already ushaenda UDA. Wewe uko UDA. Sisi umetuacha na mimi nimebaki na babu kama mimi sisemi wana hapa. Mimi nimebaki na babu. Mimi siwezi fuata Raila Molo Odinga kwa sababu mimi sikupigia Ruto kura. Mimi nilipigia Raila Molo Odinga kuna niliamka saa 9 ya usiku. Wewe ni jalo gani? Na mimi nataka niwaambie hii wakati wa Raila tulikuwa tuna support Raila. Mimi nimeng'oa meno za watu mingi sana kwa sababu ya Raila Molo Odinga. Mtu yote akiongea tu mbaya meno imeng'oka. Sasa sahi wewe unamwona wewe sasa. Shida yenye iko nilikuwa nang'oa watu wa UDA meno. Tena Raila ameenda UDA. Nimeaibika. Mimi naomba watu wa UDA mnisamee. Sikuwa najua itafanyika hivyo. Watu wa UDA msinipige kwa sababu sasa baba ameenda. Na sasa tumewapatia official nyinyi mchukue ndo Raila muende naye. Lakini babu mtuachie tu babu ndio atasimama na vijana. Na mimi nataka niambie watu wakina Mbadi. Wakina Uparanya. Bwana wakina Uparanya mmeweka kwa mtego mjaiona mandugu zangu. Bwana mkimesa tu kidogo. 2027 ndio atasimama kwa magari akisema nyinyi ndio mlienda mkaribu serikali yake kwa sababu bunge imepanda. Watu wana school fees ndio kwa sababu ya kutengeneza barabara. Akupatia mama mboga kazi, Oparanya ndalienda karibu na Joho. Sasa mimi nataka kuuliza nyinyi wakina Joho mtaenda wapi wakati mtakuwa mnatusiwa kwa magari? Na mnajua Ruto ametengeneza mdomo kushinda mtu wote. Ule jamaa mdomo yake ni smart. Ule jamaa mdomo yake kuna sweet ndani. Bwana Oparanya, ungekuwa mtu mzuri wewe jamaa, ungekula pesa yako polepole na maslahi queen wako. Mimi najua Oparanya popote huko nataka kuongeza bibi watatu. Oparanya ongeza. No Oparanya. Sasa wao si tungekuwa tungetongoza Oparanya na tunyang'anya. Kwa sababu sasa pesa imeongezeka. Kama juzi alikuwa tu governor hapa, na alikuwa na bibi mwingine ametafuta slay queen. Na sasa penye ameongeza amepatiwa CS. Bwana najua si ana wadogodogo ma slay queen. Wana bahati. Oparanya si achukua wote. Na Joho pia. Ojeko kwa wanawake na hatari. Joho huyo wakati alikuwa governor alikuwa na betri kialo. Sasa raundi sijui ataongeza nani. Sasa mimi nataka niambie Joho, wewe hakuna kitu utafanya hapo. Kazi yako umeenda tu kupora pale. Kazi yako utaiba na hakuna kitu utawaachia. Na mimi nataka niambie sasa hivi watu tuko hapa tuendelee na kazi. Kakangu bana. Kwa sababu hakuna mheshimiwa atakutumia siasa imeisha. Mwendeni kazi. Ile yenye mnakujenga kutusi hapo mheshimiwa ndio mtumiwa pesa. Raundi watatuma mwendeni kazi. Kuna watu wametegemea watusi, watusi wa kinambadi hapa ndio Joho atume. Ndio alipe rent. Waendeni kazi my friend. Hapana, hata sasa hakuna. Na mimi nataka niambie wale majenzi wameenda pale wanashangilia William Samuel Ruto. Wale si majenzi. Wale magunzi wa Ruto ndio amelipa. Ndio watu wafikirie jenzi wameingia kwa William Samuel Ruto. Kama mkuniona hapo. Wao si majenzi. Kama mkiona yule kijana anaitwa mkikuwa anaitwanga nani? Ngoga. Ngoga tena. Huyo si jenzi. Kama mkuona huja kababa. Wao si jenzi. Kama mkiona ule anaitwa na ule jamaa anaongea kama nani? Huyu Jaluo mngi, huyu Jaluo mwenye akona nywele kama nani? Wajaluo wamesikia wito kwa Raila. Sasa bwana acha nikuambie, sisi tuwezi fuata bwana Raila. Sisi tumebaki na babu Owino. Sisi tumechoka na watu wasio wametufeli miaka nenda miaka rudi. Haya number 1. Kwa sababu sisi tunawapigia kura na wanawacha kura yao ikienda. Bali walinde kura yao.
Sasa mimi nataka niambie sisi tuko nyuma ya babu wawili. Babu wawili usiogope. Haya asante. Hii ni time yako ya kusimama kidete. Hii jakaranda ni yako yote hapo leo savana ni yako yote. Tembea kila mahali. Sawa. Raila atasimama. Na kusimama atakuwa number 5. Asante. Number 1.